Jambo la kwanza ni sauti. Mimi nikikutana na Raila Amolo Odinga sahi, wakati mnaona nimetembea hapa already niko full pack, mimi namwapisha immediately. Mimi namwapisha immediately. Hakuna mambo ya kubageni, hii ni Biblia na lazima tumwapishe. So mimi nikikutana na Raila Amolo Odinga, hakuna biashara nyingine nikumkulisha Biblia. Kama Okanga wakina Gausha hawata kukulisha Biblia, mimi nakulisha Raila Amolo Odinga Biblia. Mimi nani ataniunga kukulisha Raila Amolo Biblia? Hapa Jakaranda lazima tumkulisha Biblia. So hakuna mambo ya kuja tunaanza kunegotiate ama tumuulize baba tuna nini inaendelea. Hapana. Wametuibia kutoka 2007 mpaka saa hii. Saa hii hakuna mambo ya kuanza kusema tunataka tunegotiate hatu kukutana na Raila. Unamuuliza tutafanya nini? Hakula Biblia, wakati alikula Biblia maneno ilikuwa sawa. Saa hii atakula Biblia na maisha ifanye nini? Iendelee. Haya, mimi nimekuwa nikitembea huku Soweto kwa kila kibanda ya hoteli nikitafuta Jose Camargo, sijampata. Na bado naendelea, kesho nitaanzia pipeline. Huyo mtu nikimpata, sisi tutapilekana yeye wapi? Kwa sababu I'm on a mission kutafuta Jose Camargo. Nilianza juzi kutafuta Soweto, hajapatikana. Lakini na suku nje ya pipeline hawezi kosa. Kesho naanzia pipeline. Na kwa kila hoteli na kila kibanda, hata kama ule mama anapika chapo, lazima niangalie kwa wardrobe. Jose Camargo ako hapo. Akiwa hapo mimi mwenyewe namleta hapa. Tutajua venye tutadeal na yeye. So point yangu ya tatu ni support grand coalition. Mimi kama mwanaazimio na kijana wa Vihiga County, siwezi support grand coalition kwa sababu ni kitu ambao wazungu wamekuwa wakitumia. Wanajua ya kwamba Raila ataibiwa leo na kesho atafanya nini. Tutakuja tuongee, tuanze kunegotiate. We don't want to support grand coalition. Raila Amolo Odinga, mimi nakuambia kwamba you are wasting our time. Kutoka leo tuambie maandamano tunaanza nini. Wanajakaranda wanauliza maandamano wanaanza lini. Kwa sababu kuna mama anasema hapa ameweka mawe. Na Wakenya wote. Mama amesema hapa ameweka mawe. Hiyo mawe ana chakula paka anaanza kuuza 20 bob mawe tatu. So, nikimalizia bwana speaker ya kwamba hakuna mambo ya grand coalition hapa. Asante. Asante sana. Haya, namba 7. Yangu ndio hii.